wamechanganyika, mashabiki wa Simba. Unajiuliza kwamba nini kinaendelea, lakini wao wamesema wanaoshangilia hapa ni wanashangilia kwamba Yanga wanaamini kwamba mchoka wakimbia, wakati Simba na wao wanaamini kwamba mchoka wakimbia. Sasa unaona vita ilivyo hapa, na huyu ni moja ya shabiki wa Simba ambaye anakuja kuzungumza naye hapa, atuambie tayari ameshakula uzi wake mzuri kabisa wa mnyama, uzi wa tatu wa mnyama. Wataalamu wasema third cat, amekwisha vaa jezi yake hiyo tatu ya Simba, lakini sio bahati hata shuhudia dabi ya Kariakoo. Kwanza hongera kwa uwanja Benjamin Mkapa. Bila shaka ulikuja ukiwa na shauku kweli ya kuona akina Elim Panzu, wakina Mutale wanafanya nini, lakini sio bahati utaona kwa siku ya leo. Umejisikiaje? Nimejisikia vibaya sana kwa sababu mimi natoka mbali sana. Kutoka wapi? Kutoka Dodoma. Dodoma. Umeifuata Simba yako lakini hauioni leo. Ndio. Lakini timu yako wenyewe viongozi mapema kabisa ndio walitangaza kwamba hawatoshiriki mchezo huu. Bila shaka lawama hizi kwa viongozi wako? Hapana. Lawama hizi zinaenda kwa Yanga moja kwa moja kwa sababu wao ndio sababu ya kufanya sisi tusienjoy siku ya leo. Haikuwa sababu wao kuwazuia Simba wasifanye mazoezi. Ikiwa Simba ni wageni, ilipaswa waache wafanye mazoezi kwa sababu siku zote hata kama wewe kaka umepanga, mgeni nimefika kwako lazima uniachie kitanda tu mimi nilale. Kwa kosa ni la kwao. Wanasema Simba sio mgeni wa Dar es Salaam, Simba sio mgeni wa Benjamin Mkapa. Kwa nini wasingekuja kikawaka tu hapa? Hiyo sio shida. Shida wao ni wageni wa mchezo. Kwa leo walipaswa tu waache wafanye mazoezi. Makosa ni ya Yanga lakini pia sio mbaya, tutarudi siku atakapanga tutakuja tena. Huoni kwamba hii imewaumiza watu? Hauoni kile ambacho kimefanyika hapa pengine kimewaumiza watu wengi? Wengi najua wameumia sana, watu wametoka mbali, lakini pia watu wametumia hela zao. Kwa wavumilie tu, ni changamoto ndogo ndogo lakini zitaisha najua. Okay, nini kifanyike hivi sasa? Kwa sasa kwa kweli TFF wawe makini sana na hizi timu. Isitoshe wafuatilie sheria na kanuni pia. Okay, sawa. Ni kituo kinachofuata hapa ni kipi? Yanga wanasema wanasubiri wachezaji wao. Wewe bado uko hapo, unasubiri nini? Mimi niko hapa bado tu, nimejisikia tu kubaki hapa. Na fly tu ninavyoona wanavyohangaika lakini pia sipendi hata kuona na kuvumilia. Au unasubiri waone wakina Aziki? Hapana, sina shauku nao sana. Isitoshe huyo mtu mwenyewe alomtaja simpendi. Wachezaji Yanga hawakuvutii hata mmoja. Kuna Chama kule amecheza kwenu? Sawa, najua Chama nilikuwa nampenda sana lakini kwa sasa namuona wa kawaida sana. Okay. Sababu wao wenyewe pia wanamdharau mpaka anamweka kipindi cha dakika labda 87 88 kwamba wameona hana kiwango. Kwa mimi siwezi nikampenda pia, ameshashuka. Basi sawa, mimi nakupa pole sana na nikutakia kila la heri kwa ratiba ambayo itapangwa mpya. Asante sana. Na ni shabiki wa Simba huyu akijitanabaisha kivyake akisema amehuzunishwa na kile ambacho kimetokea, lakini lawama zote akiwatupa akizitupa kwa mabingwa wa nchi Young Africans. Niko na shabiki mwingine hapa naye sura yake inaongea mengi, huzuni imetawala kwenye uso wake. Yeye atatuambia zaidi. Mama, pole sana kwa ambacho kimekukuta. Asante, lakini hili ni vazi tu, mimi ni Simba damu. Ile inaniuma sana kwa sababu yani kitendo cha wao kuwazuia Simba kufanya mazoezi, yani sikufichi nimeumia sana kwa sababu wametuwekea yani misiri kama ya udhara, yani kama vile tumedharaulika. Kila anayezungumza yani kama vile anatudharau. Kwa hiyo naumia sana, yani naumia. Moyo wangu unaniuma sana kwa sababu wengine wanatoka mbali, wanatoka mikoa mbalimbali, lakini kama wangewaruhusu jana kufanya mazoezi yote haya yasingetokea. Watu wamepoteza pesa zao, wengi wao washabiki wamefanya vitu mbalimbali ili kwa ajili ya ushabiki. Okay. Kwa hiyo inaniuma sana. Sawa, kwa hiyo ukiachana na matokeo ya ile ambayo yametokea, je, ambacho Simba walikifanya kuamua kutangazia umma kwamba hawatoshiriki mchezo, kuandika barua bodi ya ligi, walikuwa sahihi? Ndio, walikuwa sahihi kwa sababu kama wangewaruhusu kuingia uwanjani kufanya mazoezi yote haya yasingetokea, lakini mimi sioni kama wanakosa. Yanga wao ukiwasikia hapa wanasema kwamba ni kama mmeikimbia mechi hivi. Hapana, sio kweli. Sisi siku zote ni wanaume, afu baya ubwela. Nasema labda mmeogopa kufungwa mara 5 mfululizo. Sio kweli, sio kweli. Kwamba Yanga anatafuta kichaka tu. Yaani sio kweli, wale wanaongea maneno ya mkosaji. Hatuwezi kukimbia timu hata siku moja tu. Yaani hatuwezi kukimbia kufungwa wala kufunga. Okay. Ila msema kweli ni uwanjani. Uwanjani sasa hatupo leo, kwa hiyo tabaki tutatupia maneno. Ni kweli hatupo, lakini kama wangeturuhusu jana kufanya mazoezi yote yasingetokea. Asante sana na kila laheri kwa ratiba mpya.